Njoo mara moja. Niko nafanya nini? Aya, nenda kwa babu yako. Ukimkuta, mwambie kuangalizia hata viazi kidogo. Tuje tukule jioni. Sawa mama. Aya. Niambie, vipi hali? Poa. Kama? Unaelekea wapi? Naelekea kwa babu. Fanya nini? Kuchukua mihogo. Mihogo? Kwani uko nyumbani umekosa mihogo? Idi. Oh, Memphis. La kuona bwana kwenye bora wako. Kawaida tu. Mbona kama unakosea njia? Nani bwana? Umekuwa Sasa mimi nilikuwa naona labda ningekusindikiza. Maana unaelewa kijijini hapa. Waambie washaanza kupita, utaona wa kiume kumbe na tabia za kike. Sawa. Twende. Nimesikia nilipokutana na wewe. Maana tegemea hata mwenzi wangu wenyewe atanisa. Usijali, mbona umeenda nyuma hivi? Kawaida tu. Unajua mimi mwenyewe nimetoka shambani, nimetoka Bweka ila sio shida. Kumbe shatoka shamba. Si kawaida yangu. Umenisahau tena. Wewe na shamba utakuja kufa siku moja. Fasti. Memphis. Kata. Wakarikata. Vipi aje? Kwa hiyo unakimbizwa? Si kama nakimbizwa. Ila mguu wangu ulikuwa unakuja kwako. Kwangu. Kutoka kwangu ama? Sijasema hivyo mimi. Kwa kwani nimekuona, itabidi nikwambie tu kile kitu hapa. Kweli Fasti, kuna mambo yanahuzunisha. Mambo yanasikitisha. Yaani hata wewe mwenyewe ukiangalia kweli unaona mambo hayafai. Kwa sababu hivi ninavyoongea na wewe, nimemwacha mdogo wako yuko barabarani, kwenye barabara kuelekea shambani kwetu. Aliniambia anaelekea shambani. Sasa haiko mwenyewe. Amesimama na mwanamke. Ndio anakaa anashikana, wanakaa mpindua. Mpaka mimi nashindwa kuelewa. Inawezekanaje mdogo wako anafanya vitendo kama hivi? Ilhali unatambua kabisa kwamba ni makosa watu kujihusisha kwenye masuala ya mapenzi. Isitoshe kwa vijana wenye umri kama wetu. Alafu mdogo wako anafanya vitendo kama hivi. Nimeshangaza sana. Idi mdogo wako. Maana mdogo wangu mimi na mwanamke shambani. Yaani naambia kutoka jana kwamba yeye shambani kwa ajili ya marekebisho. Kwa hivyo naambia kwamba sijui ulimkuta Idi na mwanamke shambani. Kwa vile ndiko shambani anarekebisha vile. Hawakuwa shambani, walikuwa kwenye barabara ya kuelekea shambani. Kwa hiyo ndo anarekebisha vile. Idi mdogo wangu. Idi mdogo wako. Kwa wewe unavyokuambia hauamini. Labda unatofautisha. Kama mimi twende. Twende kumuone kabisa. Wewe unaweza kukubali vitu kama hivi vitokee? Idi na mwanamke wapi na wapi? Nza mbingu na ardhi. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi si mjui mdogo wako? Labda utofautisha nitajuaje? Alafu inapoonekana ni kama wewe uso wako huo unamwonea hivi mdogo wangu. Kwa sababu yeye hapo kijijini, yeye kijana ambaye tu ametoka kwa kilimo, ajituma kwa kilimo. Yaani kijiji kizima kinajua kwamba yeye mdogo wangu Idi ajituma kwenye kilimo. Unaona? Kwa hiyo ni kama unamuonea wivu Idi. Na unasha kuona uso wako unaonyesha tu. Mimi namuonea wivu nini? Kukwambia tu ndo kumuonea wivu. Faustine. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Maneno tu hayo. Hata kwenye kanga yapo. Seti. Yapo. Tulikuwa kuja kwangu naomba pitiliza. Sasa ndoko nifukuza mpaka nje. Mimi naomba pitiliza. Maana si kabisa ukienda kwangu wewe unatilia mikosi huko, naomba pitiliza. Kwangu sipo sasa tunapitiliza. Staki. Ona uso. Yaani uso wako unafanana kabisa dhahiri wewe
unamtafutia mdogo wangu kesi wewe ili kwa kijiji. Yatakayokukuta mimi sipo. Pitiliza bana. Usiniulize. Nimekwambia hivi. Ona uso wake. Sawa. Watu wengine bwana. Yaani Idi ameolia ni kwa kijiji. Inakosa kidogo Idi kifanya nini? Na kitambi tu Idi. Umerogwa nini? Manifest. Almas. Kata. Wakarakata. Vipi lakini? Si shwari kabisa. Nini tena? Yaani ukosagi majanga. Kila kukicha ni majanga tu. Leo tena sema. Nini kimekusibu? Si rafiki yangu Faustin huyu. Yaani amenichanganya ubongo, yaani sielewi kabisa. Faustin kafanyaje? Jana sinifika kwake. Nikamuuliza maswali haya mawili. Kwa nini kila siku mdogo wako alfajiri na mapema namuona anaelekea shambani? Swali la pili, kwa nini yeye sijui kumuona siku hata moja? Hata nusu ya upanga hakielekea shambani. Hivi ni kwa nini? Uona unaniuliza mimi tena? Baada ya kumuuliza yeye. Sasa unaniuliza mimi nitajuaje mambo yake? Sasa wewe baada ya kumuuliza kwanza alikujibu? Ati ni mambo ya kifamilia, na hivi. Viswali vingi. Nishakwambia bwana mambo yako sawa hivi na hivi. Unamuelewa? Unaona? Ila hata mimi mwenyewe nahisi kuna kitu katikati. Kwa sababu ukija kuangalia sio kawaida yake kuwa hivyo. Inawezekana kwanza sasa hivi kuna ugonjwa ambao uko hapa kijijini. Sasa huo ugonjwa mtu akiwa nao ana uwezo wa kusambaza kwa haraka sana. Anaweza kuambukiza. Na ukionekana ukiwa na huo ugonjwa, yani unaathiri mwili sana. Sasa wengi wanaogopa kwa sababu unajua inafanya watu kutokuwa na thamani, inafanya yani mtu kudharaulika, yani mtu hawezi kuwa tena na heshima. Unaona? Yani kama yani yeye na kimzoga tu ni sawa sawa. Sasa inaonekana basi na huo. Ila sijasema kama anao. Sijasema kama na ugonjwa. Kanielewa vingine. Ndio maana nilimkuta na mawazo. Wewe. Usifika wewe. Hatujafika huko. Ila kama kuna uwezekano ongea na mdogo wake. Hapo naona ndio mnipatia mwangaza kabisa hapo. Ongea naye. Kama vipi basi nifikishe basi nikamuone nani mdogo wake Idi. Unajua si hivi hapa. Nilikuwa nafikiri ningekuja na miogo, niende moja kwa moja nikapika nyumbani. Sasa hivi hapa tena natakiwa nitoke hapa niende tena shambani nikachukue miogo. Kwa hiyo kama kuna uwezekano twende shambani kwangu alafu ndio twende huko sasa. Au si? Kama Mungu akipenda lakini. Twende basi. Kata. Wakarakata. Mama anaelekea shamba kukata kuni. Mbona toka jana hujanijuza? Naona tu niende leo kwa sababu kesho nikienda nitakata mingi. Niende tu leo. Haya basi sawa. Usichelewe lakini. Ukipata kidogo rudi na hiyo. Sawa. Chakula ndio ile. Sawa. Kosa leo hili. Kata. Wakarakata. Viki. Kama muda kidogo kuongea na wewe kama tu. Ongea lakini kwa haraka sana maana na wahi. Asante sana kwa kunipa muda wako. Sitakuwa mrefu sana ila ningependa ujue kwamba ndani ya kijiji sijawahi ona binti mpole na mrembo kama wewe. Na kila nikuonapo najisikia kuwa na furaha ndani ya moyo wangu. Langu la moyo ambalo ningependa kukuambia ni kwamba mimi nakupenda sana. Unanipenda mimi? Amis! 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 Amis!
Bwana kaka. Kwani kwa wapi muda wote? Unajua mimi tena kama sijaenda shamba na kwa gari. Kwa zangu visiwani huko. Idi. Kaka. Nadhani umefika kwenye wakati mwafaka. Mimi mwenyewe najipendaga hapa. Yaani ule muda ambao unanihitaji na mimi nafika huko. Idi, hapo nyumbani tupo wawili. Mimi na wewe. Nashangaa unanificha mambo yako. Kaka, sijawahi kufikiria hata siku moja ya kwa mimi naweza nikakujicha jambo. Na sijawahi kutegemea. Maana wewe ndo mzazi ambaye naishi naye hapa nyumbani. Idi, nakumbuka kwenye enzi za baba kuna msemo ambao alikuwa akitumia. Kuna aina mbili za uzee. Unaona mtu amezeeka na upara na mvi, ukafikiri ni mwenye busara. Ukasahau kuna wajinga nao pia hivyo wanazeeka na kuwa na upara. Kauli ya babangu. Baba yetu sio baba yako mwenyewe. Baba, nikuulize kitu, unijibu kwa ufasaha. Viki nani yako?